Vi um bambinguni na warilini walitabasama kwa furaha meza wa amini. Vi um bambinguni na warilini walitabasama kwa furaha meza. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية صلى الله عليه وآله توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله اللهم صل وسلم عليه. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية صلى الله عليه وآله ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. اللهم صل وسلم عليه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية صلى الله عليه وآله وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى. اللهم صل وسلم عليه. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية صلى الله عليه وآله وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلاله سنا صلى الله على مرحبا يا نور العين الله ongeza maiki wa guru Allah marhaba ya eka maiki wa guru husaini Allah marhaba ahla wa sahla Allah ahla wa sahla Allah marhaba ya khaira da'i Allah marhaba Allah marhaba ya
كما يقولون شمس انتم انت بدر الله انت بدر الله انت نور فوق نور الله انت اكسر وغار الله سباح صدوري الله مرحبا نور على عيني هيا نور على عيني الله مرحبا جا دلوس عيني صلوات الله عليه وسلم أرحبا. الله ربي فارحمنا جميعا الله بجميع صلاته أرحبا صلى الله على محمد أرحبا صلوات الله عليه وسلم أرحبا ومحيا الله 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 Allah la ilaha illa
اللهم صل وسلم هذا وقد استحسن القيام من ذكر مولد الشريف أئمة ذو رواية غنوية فتوبى لمن كانت عظمه صلى الله عليه وسلم غاية ملامه ومرماه أطر الله ما كبره الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك سيدي يا خاتم الأنبياء والمرسلين صلوا على الحبيب المصطفى صلوات الله وسلامه عليه سيبو مبوغا سيبو سبرموفتي بكدب فيمو النا mubiti ebyenjawulo nkakasibwa n'okulabako nendabako nti ne mwanyinaffe honorable minister naye waali kakati mu kiseera ekituufu ajja kubanga bonna banjulwa addaaya Othman Maalim okuva e Zanzibar ate nga alina akakwate ne Uganda kubanga Sirajul Rahman ye musomesa we kati bw'abazze wano ajjidde ddala mu kifo ekituufu Sheikh Othman Maalim karibu sana karibuni sana kutoka Zanzibar kitovu cha elimu kutoka kwetu tunakukaribisha uweze kufikisha ujumbe wowote kutoka Zanzibar na hayo uliotubebea insha Allah. Rabbi balligh nabiyyaka minna salam. Rabbi balligh nabiyyaka minna salam. وأرنا وجهه يقظة وفي المنام مشميوة الأمير قاسم ابن بدر ابن نوح مشميوة سوبريم مفتي شيخ سلمان ويشميوة أوتي توليو حضورية اتفاكي إميزنغاتيو Hii yote ni furaha ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Na namna tutakavyofurahi. Namna tutakavyomsifu. Kwa kasida mbalimbali zilizotolewa hapa tamu tamu bado tutakuwa hatujamsifu Muhammad kwa kasida zetu bali zile kasida zetu ndizo zilizoingia sifa kwa kumtaja Muhammad. Ndiyo yule mmoja aliposema ma madahtu Muhammadan biqasidati wa innama madahtu qasidati bi Muhammad. Hii kasida yangu imepata utukufu kwa sababu ndani yake ametajwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Mtume ambaye kakamilika katika mambo. Ndiyo yule mwenye kusema hata katika jasho lake. Anasema Lashinda miski harufu jasho la Bwana Mtume. Alipotaka kuwaeleza watu jasho la mtume likoje. Anasema lashinda miski harufu jasho la Bwana Mtume kwa sababu walikuwa wakikinga majasho yake alafu wakijipakani manukato kwao jasho la Mtume Muhammad. واجمل منك لم ترى قط عيني واحسن منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء هو ني متومه محمد متومه ambaye ulimwengu huu ulida min jadid yawma maulidi
umezaliwa tena upya siku ya kuzaliwa kwake. Shahidat lahu al-a'da'u qabla al-asdiqa, maadui walimuamini kabla ya marafiki. Na leo ulimwengu unamzungumzia Muhammad kwa wenye akili, wamemtambua na wamemueleza hata kuliko namna ya Waislamu tunavyomueleza. Mmoja mwandishi wa Ireland anaitwa George Bernard Shaw anasema, law kana Muhammadun bainana fi hadhihi al-ayyam la hal mashakil al-alam kullah. George Bernard Shaw anasema angelikuwepo leo Muhammad katika ulimwengu angetatua matatizo ya ulimwengu mzima. Hizi problems zote unazoziona ulimwenguni kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni very simple mathematics. Angetatua. Kwa sababu alikuwa ni hakim, ni rahmatun muhdad. Na mwenyewe anasema innama ana rahmatun muhdad. Watukufu wa Islam, lazima tujipambe na tabia za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa tabia zake alikuwa akijua kuishi na watu wote. Ndio Allah anamueleza katika suratu Ali Imran, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kwa rehma itokayo kwa Allah umekuwa flexible kwao. Lintala alikuwa na linu janibi, mwenye kukaa na mtume hatosheki, kila wakati anataka kuwa naye, kwa sababu akiongea anaongea maneno telezi, fasaha tamu, kila wakati anataka kuwa naye tu Rasulullah. Je, hivi ndivyo ulivyo wewe Muislamu kwamba kila mmoja anataka kuwa karibu na wewe? Lintala walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik, ungekuwa fedhuli, mgumu wa moyo, wangekukimbia. Utakimbiwa. Sasa wewe wasamehe wakikukosea. Fa'fu an. Umewaambia usbutu ala aljabal wala tatruku aljabal sawa'an intasarna am huzimna fataraku aljabal wa nazalu yajma'una alghanaim. Fa'fu an. Wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Tena washauri. Mtume amekamilika, lakini anaambia washauri katika mambo. Shawir innabat alayka naibatun. Mshauri mwenzako likitokea lolote. Wa in kunta min ahli almashurati fa inna alayna tara ma naa wa ma qaruba walakin la tara nafsaha illa bimirati. Shauri mwenzako. Hata ukiwa hodari katika kushauri watu wewe, lakini likikufika nawe shauri watu, kwa sababu jicho linaona mbali na karibu, lakini halijioni lenyewe mpaka kwa kioo. Ile kioo ndo kushauri. Mtume anaambiwa washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Na hilo system ya life yetu Waislamu, wa amruhum shura bainahum. Hizi ni akhlaq za mtukufu wa daraja wana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alladhi kana tatafajjaru alhikmatu min baini janabati. Hivyo ndivyo alivyokuwa mtume. Na wanafunzi wake akina Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu alikuwa akisema, qiwamul hayati bi arba'in, alimun ya'malu bi ilmi, wa ghaniyun la yabkhalu bi mali, wa faqirun la yabi'u akhiratahu bi dunya. Hikma hizi wamezichota kutoka kwa mtume Muhammad, na ndio maisha yanakuwa rahisi. Anasema lazima apatikane mwanachuoni anayefanya kazi kwa elimu yake. Mambo manne yapatikane: alimun amilun bi ilmi, kisha apatikane jahilun la yastakbiru an yataalla. Wawili ya asiyejua, hana kiburi, anatafuta kujua. Wa ghaniyun la yabkhalu bi mali, na tajiri ambaye hana ubakhili na mali yake. Kuna matajiri wengine ni wabakhili mpaka kwa nafsi zao,
anajikopesha mpaka kwenye pochi lake. Anaongea na pochi lake, leo nina njaa sana, samahani nikopeshe 5000. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na tabia hizo. Wa ghaniyun la yabkhalu bimali, na tajiri ambaye hana ubakhili na mali zake. Wa faqirun la yabiu akhiratahu bidunya, na fukara ambaye hauzi dini yake kwa kutaka dunia. Fa idha lam ya'mal al-'amilu bi'ilmi istakbara al-jahilu an yata'allam, wa idha bakhila al-ghaniy bimalihi ba'a al-faqir akhiratahu bidunya. Waislamu lazima tumkamate bwana mtume kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili tujipambe na yale aliyompamba nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama mpaka anapotaka kutatua matatizo katika jamii. Kwanza mtume ukiangalia historia yake na sira yake, hata mtu anapotaka kumgomba au anamuandaa kisaikolojia na anatumia maneno mazuri. Sayyiduna Umar alikuwa mtu mwenye nguvu. Ikifika pale katika Hajarul Aswad, pale mwenye nguvu mpishe kama tunavyoona, anafanya muzahama wa hali ya juu. Wale wanyonge wanaweza wakaenda Maka miaka 20 hawajagusa Hajarul Aswad. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam aliona hii hali kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sasa anataka kumpa nasaha. Isikilizeni nasaha kutoka kwa mtume Muhammad kwenda kwa Umar ibn al-Khattab. Anamwambia, ya Umar, anta rajulun qawiy. Ingalia introduction ya nasaha hiyo. Hakurupuka tu, akamwambia usiwe unee wanyonge wewe. So anta rajulun qawiy. Kwanza ameshamuandaa hapa, amempa sifa. Wewe ni very strong man. Unaonaje mtu akikwambia wewe una nguvu kweli kweli? Huwa ashakupa cheo kidogo. Omar akajiona tayari Mwenyezi Mungu mtume swalla sala ameshampa sifa za kuwa na nguvu. Sasa wal mu'minu al qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al mu'min al da'if. Qawiyun fi kulli shay. Ndivyo anavyotaka. Kama Zubair alivyotumwa kwenda kuuteremsha mwili wa Hubaib, makafiri wakamzunguka, akawaambia mnataka nini? In shi'tum nazaltukum, in shi'tum fakhartukum, in shi'tum insarifu. Nakupeni mambo matatu, mchague mnalotaka moja katika hayo. Mkitaka challenge, mimi na nyinyi niko tayari. Kama hamliwezi hilo, kufakhirishana kwa mababa zetu na historia zetu, niko tayari. Kama hamliwezi hilo, ondokeni, niacheni niende. Mnachagua lipi? Wakasema bali nansarifu, tunaondoka zetu. Qawi anasema anta rajulun qawiyun ya Umar, wewe ni mtu mwenye nguvu Umar. Nini baada hapo? La tuzahimanna ahadan inda al-Kaaba, usiwe ni mwenye kusongamana na watu kuwasukuma huku na kule wenzako katika al-Kaaba. Nasiha imekuja mwisho. Sifa kwanza amepewa, hikma imetumika. Vipi sisi tunawanasihi vijana wetu? Mtume amefuatwa na kijana barobaro, amezidiwa na matamanio, shahawa imetikisa mwili wake. Anaona mimi nimeharamishiwa zina, na aliyeharamisha ni Allah kupitia kwa mtume wake, lakini labda nikienda kuomba kibali kwa mtume wake cha kwenda kuzini nitapata, kwa hali hii nitahurumiwa. Akaenda kwa mtume akamwambia, Rasulullah, idhali bizina, nipe idhni ya kwenda kuzini, nimezidiwa. Unaonaje ungekuwa wewe shekhe wa msikiti, amekuja kijana amekuambia maneno haya? Ile bakora yangu iko wapi? Kaja mwendo wazimu mmoja hapa. Na mtume anasema, sahaba ameyanyuka, unasemaje? Naomba permission ya kwenda kuzini kwa mtume. Fahabba al-ashabu ghadibina, utakakumpiga mtume kambia da'uu kallu baini wa baina, niacheni mimi na yeye, mwacheni. Madha taqulu ya fata, uridu an ta'dhana li bizina ya rasul Allah, nitaka kukwenda kuzini, nipe ruhusa. Mtume akamuuliza, afatardahu li ummik, je uko radhi mama yako afanye kitendo cha zina? Sema la ya rasul Allah. Afatardahu li khalatik,
Je, mama yako mdogo? La ya Rasulullah. Afatardahu li ammatik? Je, shangazi yako? La ya Rasulullah. Afatardahu li ukhtik? Je, dada yako? La ya Rasulullah. Sasa nikikupa idhni, utaenda kuzini na mama wa mtu, utaenda kuzini na khala wa mtu, na ammati ya mtu. Kama hukuridhika kwa watu wako, vipi unaridhika kwa watu wa wenzako? Moyo ukatulia. Sasa ni kweli. Mtume akaweka mkono wake katika kifua akasema, Allahumma ighfir dhanba wa hassin qalba. Allahumma tahhir qalba wa ighfir dhanba wa hassin farja. Dua tatu. Tuliza kifua chake, kitahirishe. Kijana anaugua maradhi ya shahwa, tahirisha kifua chake. Kisha msamehe makosa yake, kisha utupu wake ukinge na balaa hizo. Asema, nikaondoka kwa mtume, wa laisa ala wajhi al-ardi ahabu ilayya min rasulillah. Allahumma salli wa salli wa barik alayhi. Nimeondoka, hakuna apendezaye katika maisha yangu kama mtume. Katika hijjatul wada, sayyiduna Usama, sayyiduna al-Fadl ibn Abbas, mwana wa Abbas, ammi yake mtume, wana historia wanasema alikuwa very handsome boy, mtanashati, mzuri wa sura, kijana anapendeza. Mtume alipokuwa anatoka zake katika kiwanja cha Arafa, alimpandisha katika kipando chake. Akaja mwanamke mwingine mrembo vile vile, anakuja kumuuliza mtume masala ya haji ya wazazi wake. Je, hawakuhiji, wanaweza wakahijiwa? Mwanamke alipokuwa anakuja, Fadl ibn Abbas alipomtizama akaganda. Kuna wanawake ni wazuri, ukiwatizama tu unaganda ile fesi yako. Ndiyo mshairi mmoja aliwahi kusema alipoona kundi la kina mama, inna nisaa shayatinun khuliqna lana, hakika wanawake ni mashetani, wameumbwa kwa ajili yetu. A'udhu billahi min sharri shayatin, namwomba Mungu anikinge na shari za mashetani. Yule mwanamke akasikia, akarudi nyuma, akamwambia, la bali nisa'u rayahinun khuliqna lakum wa kullukum yashtahi shumma rayahina. Wanawake sio mashetani, wanawake ni merehani. Kuna mti unanukia hivi unaitwa mrehani. Za wanawake ni marehani, mmeumbiwa nyinyi wanaume, na nyote mnatamani kuubusu mrehani. Ndio alivyo wanawake, mama zetu, wake zetu. Utulivu mkubwa. Umetoka hapa kwenye maulidi umechoka, ukifika kule akipitisha mkono wake tu kwenye kichwa, machovu yote yanapotea. Very very strong weapon katika mambo haya. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akampa jibu mwanamke alokuja kuuliza, lakini Fadlu kichwa akakigeuza kidogo kumtizama. Mtume akakikamata kichwa cha Fadlu akakigeuza upande wa pili, lakini kwa sababu bado ule uzuri ulimvutia, akakirudisha tena kule kule kutizama. Mtume akamwona, akamkamata tena, akamrudisha mara ya pili, lakini anaona bado, akakirudisha tena mara ya tatu. Iko katika dangerous age kama watoto. Bwana Mtume sala salama akaambiwa na Abbas, utaivunja shingo ya mwana wa ndugu yako ya Rasulullah. Sema, Abbas, nimemwona shetani anataka kuingia hapa. Raaitu shaban yanzuru ila shabatin falam aman shaitan baina. Kijana wa kike anamtizama wa kiume, hakuna salama hapa ya shetani. Bimithli hadha al-yawm, siku ya leo, mwenye kufunga jicho lake na masikio yake, ghafara Allahu lahu. Kwa sababu Makka pale kuna mambo makubwa, wanawake, wanaume, aina mbalimbali wako pale. Ndio maana Allah akasema, fala rafath wala fusuq wala jidala fil hajj. Kwa sababu hayo mambo yanatokea palipo na wengi, lazima atatokea. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitatua suala la kijana kwa njia ambayo hakukuwa na moto wala machukio. Yote ni masomo yaliyosahaulika katika jamii yetu. Mtizame, anamwambia Muadh ibn Jabal, anamwambia, inni la uhibbuka ya Muadh, mimi nakupenda sana ewe Muadh.
kalima jamila. Lazima kila mmoja akiseme kumwambia mzazi wake, kumwambia mke wake, kumwambia mtoto wake, kumwambia rafiki yake. Lakini ulimwengu wa leo, mwanamme akimwambia mwanamme mwenzake nakupenda, inakuwa hatari. Inni la uhibbuka ya Muadh, mimi nakupenda iwe Muadh. Muadh akafurahi sana kusikia mtume anampenda. Lakini sikiliza kinakuja kilima gani. La tada fi duburi kulli salah an taqula Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Sasa hivi ametufundisha usiache kila ukimaliza kusali kusema maneno haya. Anataka kumfundisha, lakini kwanza anamuandaa kisaikolojia. Mashekhe leo hatuwaandai watoto wetu na wanafunzi wetu. Mtu hata kama ana ajenda nzuri, lakini utaiona mbaya kutokana na presentation yake, namna anavyo approach watu. Ni sawa sawa na yule mfalme aliyeota kwamba meno yake yote yamedondoka, akaenda kumtafuta mwenye kutafsiri ndoto, akamwambia ndoto yangu nimeota meno yamedondoka, nini maana yake? Akamwambia utakufa wewe na familia yako yote, nenda zako. Mfalme akasema hii ndo ananiapiza, mwekeni ndani. Kae kwa ndani. Akaenda kwa mwingine akamwambia nimeota. Umeota nini? Akamwambia nimeota meno yote yamedondoka. Akamwambia anta akhiru man yamutu min usratik, wewe ndiye wa mwisho utakayekufa katika familia yako. Mfalme akarukaruka akafurahi. Sasa ukiangalia hakuna tofauti kati mtakufa familia nzima na wewe utakuwa wa mwisho. Kama mtakufa nyote na wewe utakufa, kama utakuwa wa mwisho pia mtakufa. Atafsiru huwa huwa wa ruya hiya hiya, ndoto ndo ile ile na tafsiri ni ile ile, lakini imebadilishwa kidogo. Maneno matamu yametumika na hikma na elekezi nzuri imetumika. Hivi ndivyo tunatakiwa tuwe, umma wa Muhammad aliyekuwa na hikma katika kusolve matatizo yake. Naogopa kwa jazba ya kumsifu mtume usije wakati ukapita chini ya miguu yangu nikawakera ndugu zangu waheshimiwa kwa heshima na taadhima. Nafurahi sana leo kwa mara yangu ya kwanza kufika katika nchi ya Uganda. Nilikuwa nikisikia ukarimu wa watu wa Uganda kutokea zamani, na nimeona, na hii ni tabia miongoni mwa tabia za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuambieni ndugu zangu wa Uganda, hiki ni kitu kizuri, endeleeni nacho. Kipitapo ni kitu ambacho hakitakiwi kuachwa, kwa sababu ukarimu unafanya nini? Talama staabada al-ihsanu insana, akrim ala nas, akrim nas, wape ukarimu watu, usiogope kitu chochote. Mwenyezi Mungu aweke katika hali ya amani na utulivu, atumiminie baraka, atujalie miongoni mwa wafuasi wa kweli wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namaliza kwa kusema hadhi dhunubi fil wara kathurat wa laysa li amalun fil hashri yunjini وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني والسلام عليكم. ليس لي وجه أقدمه غير طه أنت تكرمه. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sebo, sebo, neba sebo, neba nyabo. Alhamdulillahi rabbil alafin. Oye Zanzibar. Jajja feji ya sengu kira. Ati nyoro aliro. Tufunyo mkisa. Kukubanabu. Kukasuzikano kumaulidiyami. Msera chino msaba. Sheikh Alfan oje osome ripoti y'omukolo guno ate tubabulire ekiddako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kama ngo mulangira mbuga mulangira chairman w'ekifo kino
mukamanga Supreme Mufti, bamasheka abakulu, sebe Deputy Supreme Mufti, bamasheka abakulu mwenna, buli omu mumanyi era mulabye bannakyewa bakhalifa ba district kazi abakulu b'amatwale abagenyi baffe mwenna abaami n'abakyala mukama wange Mbuga ntumiddwa akakiiko akateesiteesi k'omukolo guno okukozesa ebigambo byakwebaza byokka. Mu bigambo byange ebitono bye njagala okwebaza, byakusooka okwebaza ggwe wennyini mukama wange olw'omulimu omunene gw'otukolera mu kakiiko kaffe ako, okutuwa amagezi, okutulungamya n'okutudduukirira. Era okkirize nebaze Supreme Mufti. Supreme Mufti ono guno mulungi we gwakubiri. Luli yali wano nga akyali mugole nnyo, nga n'ebigambo tebinnaba kwatuka bulungi kuba ebigambo by'omugole waba mugole nnyo, ng'ate embaga yabadde nnene tebyatuka bulungi. Olwaleero azze akakase kakaseemu. Naye mukolo guno mukama wange Mbuga ojja kulaba nga ebigambo byenjogera bigiraagira, kubanga ate guno guyitiridde buli mukolo gwe tukola gugenda gweyongerako gweyongerako gweyongerako. Naye na guno ogwaleero gweyongeddemu ebintu inshaallah bye Mungu abituwadde. Alhamdulillahi rabbil alamin. Njagala mukama wange nga mmaze okwebaza n'okusiima, nebaze Supreme Mufti n'akakiiko ke, bannakyewa n'abantu ab'omwoyo omulungi olw'okutudduukirira. Kubanga ffenna abali kakiiko kano akateekateeka omukolo guno, nga nange zennyini kyeyamaani bundaba ndi mponga buyoye, sisobola okuteekateeka omukolo gwe guti ate nga si gwanna gwawiri. Naye mukama wange bwe mba ntunula eno n'entunula eno n'entunula eno ng'abantu bonna bazze olw'okuyitwa kwaffe, kamange eddoboozi owulira nga likankanakankanamu, njagala okwebaza nnyo kyamaani w'ekifo kino. Kyamaani w'ekifo kino atukolera omulimu munene. Okusooka ena tukyafuwazaayo ate situwera olwokuzaubanga sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam marhaban ya mustafa sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam marhaban ya Muhammad.
وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم سورج کا اٹھنا چاند چمکنا natura uraba ngambera musanyu amange mbuga jagalo kudamu kwebaze nnyo banakyewa omunungu batukolera omunungu bakolera akakyewa kafuga nemuli watukolera kitebe kyobusiramu nebadusi kazi ba abakulu bamatwali abasiramu bano bonna sinza kumala ebisanyu lyange uli balaga naye ndi musanyu kama wange ngamalize ebigambo byange edda mu mbiri eyo abagoma baatuusanga ekiseera nga kino ne bateekako engoma yaabwe baga nti emmere y'abantu nnamutasabwa ebadde etuuse ewerirwa naye anamwe ŋŋanga n'abaani omukulu n'amanya nti nno emmere etuuse bantu balumwa enjala ate eri ewaffe bulemezi tulinayo olugero nti ekibuuka olukobo kizinyiza entaayo obudde angaga entaayo ekisolo kiba kikyasula ekyasula ekayinza kuvaawo ngaenswa zikakyasa tagezi صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم مرحبا يا مصطفى صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه وسلم صلوا على النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه بدنجزاكو كوبزا وسبلو كودايرو مكولو تبيرينغا توغيندا ماسو كوبا تسغازايو ebintu 12 ان شاء الله تعالى تكاليري تتيريري كو بروغرام يافي ني كانسوكي اوكتوسا سلام وينو سيفو مبوغا نسمو مفتي ايفودي وا مكادو في شيخ الاسلام تود السلام okubeera nti mungu tamusobozeseza kujja olw'obunafu n'embeera ye omukolo we gutuuse nga bwe muzze mugulaba guli mu madaala kati tutandika okusenvula olugendo olugutandika okugenda mu maaso insha allahu taala nze ogwange kaakati ate njagala okubakwasa ekitundu ekyokusatu nga ate tukyalina ebitundu ebirala nga nagambye 8 kwe kubeera nti mbaagaliza olunaku olulungi mwebale kubeera bakkakkamu ate tugende mu maaso kubanga embeera y'okukola ddala y'ekitiibwa ekyokujjukira amazaalibwa ga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abakulembeze baffe bonna Sallallahu alayhi wa sallam
وسلم صلى الله عليه وسلم يا مصطفى صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم عليه الحمد لله الحمد لله الذي خلق رسوله من نور وهو نور ثم الصلاة والسلام على البشير النذير قائد أصحاب غر محجلين الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك كان يدرأ بالدعاء قائلا اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم صل وسلم وبارك عليه قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم عليه وقال صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه صلوا علي فإن تسليمكم تبلغني حيث كنتم وقال أيضا من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بعشرة أو كما قال صلى الله عليه وسلم سيبهم كما في ريمزي وفي أمرانجرا الحاج دكتور قاسم نجميك كبورو فقا سيبهم ريمزي وفي سيمينيس Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Salman Kasulendi Rangwa Sarongo Mumyukawo Okubiri Indabawo Sheikh Habibu Idi Abasa Isabiye Bakama Bangi Bakama Shaikh Mwena Kudalabu Mashaikh Wageni wetu kutoka Zanzibar. Wageni wetu wageni wa Bwana Mtume kutoka Zanzibar. Our parents. Alhaji Rafiki. Kati mtaba mashaikhi abakuru. Abali wanu. Makati mafriba district kadhi. Mwanyina fi. Honorable Minister, uri murungi banga Honorable Minister uyu na chiwara chingi kino kimu kubikowe yapa na ingira campaign uyamaliza campaign estambula nga bizatambula na yimkamu afi yali abali entebe Wayali wachi kura Wayali nakaseru na amulengira Ngali na potensho Na amu wako le mirimu Kwa iso kutaba Webali kutakasozi we wajedua Ya kukule mbira Na njini wiza na akulengira Wecha kutukamba Tikuna mirimu Na hile ya uroko setu kaneko mando Na vine vitu vitu gamu bibamu nga tuliwamu gabana abakora omusango mukyalo ne time etuuka olukulu kubine bibyo madde wabyo bagenda mukunana kulwe bansiriku uyo mwagisasula kulwe
zesikirizgana nankoli ingamba antitwe dime kubina wa mungu. Waba awoku wechoso muru kendo ukulete we dima. Waba sumuru kuli wila na babikula agani agani mgani. Kuli kumpyao ni mwana wangi. Aja tishifra lukwago uchitiwa. Ilu yubi mwali ni muzifuga ni muzabi mpira. Sebo umchisa wa paramenti uwe wangi Alhaji Latifu Sebagala sallallahu alayhi wa sallallahu alayhi wa sallam. Aba district kazi mwena abakuru ba matwari ba chairman ba district ba chairman ba matwari bakande bangi ba mashayikhi ba imamu mwena abageni ba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwe ba sallallahu jalla jalaluhu wa tusubunsiza kumana wanati twabadde we miezi 12 yise mabiga ati ratukomyewo ninga tiri chikuneta wabula tusi okujaganya okutera okwogera no kubiranga twijukanye ibigambo bya Allah n'ibigambo by'umbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibigambo byange bangambye nja kwita mukama wange naye muzikirize sinamwita mukama wange mvuga mutegeze bantu bano abatonotono basozi mukama wange nsaba ukirize mutegeze muzukuru ono unalibo minister none sinachi wala chiji azara vana veniga mama wa veniga wali mkamu wange kiliza mto wangono kutuzarwa ba mama bafa veniga weshtiwa wanika. Matia Luanga Wanika, Sinka Kariwa. Mbaba Wanika ni kajimu kama wangi, abitadi kunze baba we. Tibaba go cha tagara tagara neze vyangi la ini natele zada. Oye mkto wangi, ba mama ba fe, ba nabosa nyari mulise ndiga, ba tuzara. Kama wangi kiliza, mkulage, mkaka senti, bakulembeze bafe ba president general okuva ku busozi obw'enjawulo kama wange webali sebo president general wajumasukuli kwasi Uganda shekhe Muhammad Nanuba sebo wali awamu n'omumyuka we omuliga Sheikh Ali mukama wange kiriza nkutegeeze nti mukama waffe omukulembeze waffe era okuva kasozi akenjumanizo kusa kya ddungu Sheikh Hussein Rajab Kakooza mukama wange wali era kirize bategeeze wano, we are here with brother, our parents, Alhaji Rafiki, Manyoyo. Jema, damka mwangu kilize, kukupecha dondo, sebo twaze, ni mto wangi, mto wafe, doktor, kasi kutaka, kamiye, kwa, mchitewe chukupecha njumane zuku, yecha dondo. Kena wetu chumka mwangu kiliza, tege zeti, unumemba, demu atori salamu,
kalasa weru ukimutwale weru biko mashallah koma simbi shekhe mujtama biko Gariri waba diswi waba chiaka waba waba kurubana kwari Sheikh Jamiru Mwonge Mispa Sheikh Musiru Naam Tebe Sheikh Amada Musiru Namagabi Masha Allah Naam Sheikh Chiziri Oyo wa Wanaguru Naam Sheikh Wawa Chiganda MashaAllah, mitiana mbende. Sheikh Hamisi Setaba, Twari Kawempe. Sheikh Muhammad Sechikubo Twari Chibuli. Sheikh Ali Chisitu Wadda Twari Natete. Chichusa Twari, Gureta Luwero. Ne Sheikh Abdul Karimi. Tebandike wa central wano ne shehe owe na chifuma noli na ye wetwa matwali gonna age mubende ne mitiana shehoyo yagatwara wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh nkade wa Sheikh Musa Sebumba sebo imiriro tole ku salaam ku baba antu babonna I would not go at Amudina with Sibu. Oh, yeah, put it at Dawa, Sibu, Mo, District, Ya, Mitiana Bende. But Chairman Iba Matwari, but Sibu Namumi, Midday, come to Lip Salam. Oh, Sheikh Abbas Kasaga, Waverly, Emirimu. Joko ramkamwangi sajyo yo imtara arwani nyinji alhamdulillah tusaba allah neche wangambi nacho nja kuchogera ko kiterere insha allah amkasera kano chaman twali kawempe haji Muhammad Muragusi wa alaikum salam wa rahmatullah mbiko Alhamdulillah, Naam Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mbiko, tusanjuse okubalaba. Bakama bangi mkirize mkasera kano, ba member ba naba management, ba imirile ba tole kusalamu, bakama bafe. Habari ne Supreme Mufti kuchitewe wanunga batambuza emirimu mwangu nyo, insha Allah. Kama bangi ono isaba wandisi okuntiko shekhe Yakubu Luwalira Chibo Lubowa. Ono member mukuru ku lukiiko lwa management atenga yakulira emikolo Sheikh Alfani Rutaya. Ono Sheikh Idrisa Kasujja oyo yakulira ezaka mu ofisi ya His Eminence Supreme Mufti wa Uganda. Uriye mumiuka wa Secretary for Religious Affairs Sheikh Hamidu Katerika. Uriye wa Slota akulirebi okusara Sheikh Mahmudu Chibirango Senjara. Ono ye Secretary for Religious Affairs na yabuze munyu uchiko teruchamuraba. Tumugamba nti ebitambula bijja kuleka inshallah Sheikh Yusufu Isa Biekwaso owensonga ezeddiini mu ofisi ya Eminence Supreme Mufti oyo district kadhi atura ku lukiiko olwa management kulwa H4che mukaseera kano nsaba ba mashekhe okuva mu ofisi ya Eminence Supreme Mufti muyimirireko Sheikh Sonko ni banu. Oye Sheikh
Sonko okuve changa batayi yakedde kumachi okujja tusajiso kuraba oli Sheikh Abdallah Kayongo oli ye Sheikh Juko okuve Buddu ambade insaba mukirize mbalage mkadde wangono Sheikh Muhammad Shuaib Chazi musomesa wafe nzene bannange gwe tukubira mu buzito obumu yatusomesa ebigambo era mbadde nsaba baimaamu mwenna muyimirire mutoole essalaamu imaamu okuva ebulo baimaamu okuva yonna eruweero baimaamu mwenna muyimirire mutoole essalaamu imaamu okuva ekazo imaamu okuva enatete Allah mukama wange sebo mbuga sebo your eminence abo be ba imaamu bamwe abaweereza b'emirimu gy'obusiraamu mu mizikiti eyo wansi mukaseera kano mukkirize mbalage nti nkutegeeza mukama wange ti adui wange ono sipiika eyawumula oyo ekintawanya naye bakyala tulwanagana n'abakyala mukama waffe Haji ow'ekitiibwa Haji Musa Kaddu Serunkuma mukama wange waali njagala mmalirize ne bannakyewa bano muyimirire bannakyewa b'obusiraamu bwe mba we muli muyimirireko abasobodde okubaawo mukama wange abasajja abo engabo bakyajirumisiza mannyo omulimu bakyagukola ssebo nga bulijjo era tusaba Allah jalla jalaluhu abongere abawe emmaali tusaba Allah subhanahu wataala abasobozesa abawe amaanyi agikabwama guno omulimu olingaagwe oyagala okundekera naye bwe gunnema kino ekisanja bwe kinnema naawe obeera ofiiramu to wange sinze nzekka sebo Haji Fadi Rugobo w'ekitiibwa gwetera okuba ffenna naye mwongeremu amaanyi mukama wange kkiriza nkulage kyamaani n'omumyuka we nti sebo ye Haji Badruddin Sagara n'omumyuka we Haji Jamiru Wembo basebo tusiima nnyo byonna bye mukola mwebale nnyo mwebalire ddala akaseera kano nsaba mukkirize okwanjula kwali badde kusobola okusinga kaawo naye obudde kyekizibu kubategeeza butegeeza nti tusanyusa okubalaba nate bwe tubeera nga tukomyewo kasozi kano badisitulikiti kadi njagala neebaze nnyo wa Greater Mukono abantu leero ndabyeko ku ttiimu evudde embikko saidi eyo yonna ndabye nga ettiimu eweze nabagamba nti mbaagala mujje ne badisitulikiti ne mujje n'abantu bammwe disitulikiti kazi olagira omugaggawo abagaggawo basatu ne bafuna kosta n'oteekamu abakuwerekera ne mujja ku mukono guno ntumanya nti abavudde egindi ne muyimirira ne disitulikiti kazi wammwe naye ab'embikko omulundi guno enkoko mugiridde tubalabye mutaddemu amaanyi mangi akaseera kano mwina mukamanyi mwabakyala njagala mwe mba musinga okugweramu ddala empewo kuba kano akaseera kammwe kati mwe muwuta ebyenda mwe muwuta ebyenda amina akaseera kano bw'aba yali awuuta byenda amina baali banyiga munyige saawa eno mwe mba mbeerawo ku lwa amina ng'avuddemu ekkula nabbi sallallahu alaihi wasallama Sheikh gwe yayogera n'amugamba nti bamugambe ti innaki kad hamalti bisayidil alamina wa khairul bariya bakutegeeza amina nti ofunye olubuto naye olufunye olubuto lw'ofunye sayidil alamina wa khairul bariya agenda kuba mukama w'ebitonde byonna agenda kubeera nga yasinga ekitiibwa ky'abantu bonna so bakyala mmwe essaawa y'olwaleero bwanaabaawo wano kaswida tujja bagamba nti muteekwa okusanyuka ennyo nga musanyukirako munnammwe amina obudde bwabadde busaasaana n'agenda asuulawo ekkula abakyala muli banene muli b'amaanyi mwe bali kubeera nga mmwe mukoze kino ekitukuŋŋaanyiza wano olwaleero siina bingi twagala kubagamba tetukyalina budde bwagala kwanukula byoleese bino nga sibiwandiike bulungi
tetuchari na budde bwanukura kati bantu erecho njagala tuchite kwanukura bantu anukura baji ari kuchichonga che tufa to yanukura yogere kitali iyo eh erecho che njagala kuba no rwarero temuchidamu gwe tutegeze burungi bwa nabbi saweno o esta chikonoza uramotia oyanukura bagana ati nawo yogere